Ujambo na karibu katika Global News Beat. Jina langu ni Fatima Abdallah. Afisa wa polisi wa zamani wa Minneapolis Derek Chauvin amepatikana na hatia ya mauaji ya George Floyd, Marekani mwenye asili ya Kiafrika ambaye kifo chake kilisababisha maandamano kote nchini humo. Baada ya hukumu hiyo kutolewa, rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa uamuzi huo ni hatua kubwa dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini humo. No one should be above the law, and today's verdict sends that message. Hakuna mtu anayepaswa kuwa juu ya sheria, na uamuzi wa leo umeashiria ujumbe huo. Lakini bado haitoshi. Hatuwezi kukomea hapa. Mwanamtindo na mrembo mwenye umri wa miaka 19 aliye na ushawishi mkubwa katika mtandao wa kijamii Altu kutokana na muonekano wake, amedokeza kuwa muonekano mzuri unachangia pakubwa picha kupendwa na watu wengi mtandaoni na inarahisisha kupata kazi nyingi kama mwanamtindo. Je, unafikiria muonekano ndio kigezo pekee cha kuzingatiwa katika fani ya mwanamtindo? Sema nasi kwenye Facebook BBC Swahili. BBC. Mtandao wa TikTok unakabiliwa na mgogoro wa kisheria kutoka kwa kamishna wa watoto wa zamani wa England Anne Longfield juu ya namna inavyokusanya na kutumia data ya watoto. Madai hayo yamewasilishwa kwa niaba ya mamilioni ya watoto nchini Uingereza na Umoja wa Ulaya ambao wametumia programu hiyo maarufu ya kushiriki video. Ili kusoma habari hii kwa kina, tembelea tovuti ya bbcnews.com. Makamu mwenyekiti mtendaji wa Manchester United Edward Wanda ametangaza kuachia ngazi mwishoni mwa mwaka 2021. Haya yanajiri kufuatia kuwepo kwa taarifa ya kuanzishwa kwa ligi mpya ya Ulaya. When it first broke, I felt it was negotiation. Sio kwa dakika moja tu nilitarajia iendelee, lakini nadhani vilabu vikubwa vililazimika kutoa udanganyifu. BBC. Rais wa Chad Idris Deby mwenye umri wa miaka 68 amefariki baada kupata majeraha kwenye mapambano dhidi ya waasi. Lakini je, kifo chake kinamaanisha nini sasa kwa amani na usalama wa taifa la Chad? Na nyota na mtunzi wa nyimbo Jim Steinman amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 73. Msanii huyo aliandika nyimbo zilizotamba nchini Uingereza ya Bat Out of Hell na Total Eclipse of the Heart. Amefariki dunia kutokana na matatizo ya figo kufeli. Hii ni Global News Beat.